بسم الله الرحمن الرحيم لا i <laughs> oh anraibismllah rahmani rahim alhamdulilah rabilalamin wasala llahu ala sayidina wanabiyina muhammad waalihi tayibin lahirin amabadu wapenzi watukufu tunawakaribisha tena e, kwenye kipindi kingine kuhusiana na akida au ma masomo kuhusu akida ya kiislamu tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia ni kwamba tulikuwa kwenye utangulizi bado ambao sasa tuneza, tunataka tupate picha kamili kuhusu akida za uislamu au madhehebu yaliyoko katika uislamu pia hasa katika kikao kilichotangulia tulizungumza na kufafanua na kuelezea kuhusu dhehebu la imamia kisha tulielezea kuhusu mutazila na leo tunataka kuzungumzia kuhusu dhehebu nyingine katika madhehebu ya kiislamu ya akida katika akida ambayo dhehebu hili linaitwa ashaira hasa ashaira ni dhehebu lipi ni dhehebu ambalo asili yake mwanzilishi wake alikuwa akiitwa abul hasan ali bin wa ismail al ashari huyu hasa ndiye ambaye alianzisha dhehebu hili lakini e, vipi lilianza dhehebu hizi huyo alikuwa ni mwanafunzi hasa mwanzo kabla ya kuwa katika au kuanzisha dhehebu hili alikuwa yeye ni katika wanafunzi wa abdul jabbar ambaye alikuwa ni katika dhehebu za la mutazili na yeye mwenyewe pia huyu ashari alikuwa pia ni katika dhehebu hilo la mutazili alikuwa ni mfuasi wao lakini baada ya kusoma na kuchunguza na nini baadaye alikuja akapiti, akafikia nguvu za kuweza kuwa na uamuzi mwenyewe na kuwa na rai yake na maoni yake basi akaamua kujitenga na kutoka kwenye dhehebu hilo na kuanzisha harakati nyingine na dhehebu nyingine, nyingine yeye aliachana na dhehebu la mutazila akaungana na dhehebu au akarudi kwenye mfumo unaoitwa mfumo wa ahalul hadith. Ahalul hadith ni nani tuweze kufahamu vizuri ahlul hadith ni ulikuwa ni mfumo ambao ulikueko wa kufahamu dini kiasi ib hauitwe ni alihesabik kama dhehebu katika zinapohesabika awhsabiki kama ni dhehebu ambalo ni kando na, na madhehebu mengine vile sana lakini lilikuwa ni wanahesabia ni kwamba ni mfumo ambao ulikwako wa kuifahamu dini na wao walikuwa wanategemea zaidi hadithi katika kufahamu dini na walikuwa hawategemei dalili walikuwa wanapinga kutumia dalili za kiakili au kutumia akili katika kufahamu hata zile hadithi pia vile vile na walikuwa wanachukua tu maneno vile yalivyo niliwahi kuelezea kiasi ya kwamba mfano hata neno linapokuja hawawezi kulibadilisha au kufanya nini kufanya tawil tawil yani, yani kulifahamu kwa undani wake na kulifahamu kwa njia nyingine zaidi ya vile lilivyokuja kidhahiri yani mfano inapokuja ni neno yadullah wao wanachukulia wanasema kwamba ni yani ni mkono wa mwenyezimungu Mwenyezi mwenyezimungu yani ana mkono na kwa njia hii walikuwa ndio wanafahamu uislamu na dini yao sasa yeye huyu ashari alipotoka huko alienda na kurudi kwenye kundi hilo la hadith ahlulhadith lakini akatofautiana nao katika baadhi ya mambo na katika mambo ambayo muhimu ambayo alitofautiana nao ni kwamba yeye alikuwa akitumia dalili alikuwa akitumia istidlal akitumia akili katika kufahamu mambo alikuwa achukui mambo katika njia hiyo hiyo ambayo mtu ameyapata maneno yani, alikua akifanya pia saa zingine taawil na kufafanua na kubadilisha yani, neno lilivyo dhahiri yake na kuingia kwenye undani wake na kulifafanua kwa mfano kwa mkono maana yake si mkono maana yake ni kitu kingine kwa mfano nguvu ya mwenyezi mungu na kitu kama hicho na sababu za kiakili alikuwa anazo sasa hii ndio ilikuwa njia yake na ndio sababu hasa wasomi wa kiahlusunna wanapogawanya makundi haya wanasema ahlulhadith ni kundi mbili kuna ahmad ibni hambal kwa sababu yeye ndio mwasisi wa harakati hii ya mfumo wa ahlulhadith yaani kuifahamu hadithi kwa maneno kama ilivyo dhahiri hivi hivi tu bila kupenyeza ndani zaidi na kubadilisha maana kufatana na ufahamu wa akili sasa hadith alikuwa wanasema ya kwamba ahlulhadith wako wahili kuna ashaira na ahmad ibn hambali yeye wao ndio wanahesabika ya kwamba ni hadith kufatana na taratibio na yeye tofauti kama vile tunasema yeye anatofautiana nao ana, anatumia nini dalili anatumia nini akili au kwa jina lingine wanasema anatumia kalam kalam nifafanue kidogo maana ya kalam hapa yani, ndio hatuna haja ya kurudi historia yake neno kalam lilianza li vipi au mutakalimina walianza vipi na vipi harakati lakini matumizi yake baada ya hapo ni kwamba waliokuwa wakitumia akili au dalili katika kufahamu na kuzungumza na kutumia istidlali dalili kuweza kuthibitisha jambo katika dini walikuwa wanatumika wanaitwa kwamba wanatumia kalam Yatakallam, yani anazungumza yani, ya, kwa lugha yani lakini wakisema yani anatoa anatumia dalili katika jambo hili ahlu ahlulhadith walikuwa ni wenye kupinga alkalam lakini huyu alikuwa anakubali na kutumia alkalam katika mambo ya kufahamu dini nandio sababu wakatofautiana katika ashaira na nini ahlulhadith na pia kwa njia hii akawa ametoka kwenye mutazila tukiendelea na mazungumzo yetu ni kwamba hawa hasa wana itikadi zipi ili kufafanua zaidi tunasema ya kwamba hawa ha wanaoitwa ashaira kuna misingi ambayo kama vile tulivyoelezea huko nyuma kuhusu mutazila ha eh, ashaira hawa ashaira kawaida walikuwa na itikadi kadhaa ambayo tunaweza kuziita kama misingi ya itikadi tunazitaja hapa moja kwa moja E, ili tuweze kuzifahamu hizi akida zao ambazo walikuwa nazo akida ya kwanza au msingi wa kwanza katika akida ni kuhusiana na tauhid wao kufatana kinyume cha wale wengine ata wao wanasema a kwamba mungu ana sifa Mungu miungu wengi sababu anasifa, ni, maanaake, mungu, mungu wenge, kwa sabu, ni watangu ni kadimu na lakini hawa wao wanasema ya kwamba mwenyezimungu ana sifa na sifa zake ni sawa na sifa za viumbe wake yani ni kama binadamu ila tu katika sifa moja wanatofautiana mwenyezimungu sifa ya ilmu na sifa ya kudra yani ilmu na nguvu yani mwenyezimungu anatofautiana na viumbe wake katika sifa hizi lakini zake hizi zingine zote ni sawa na sifa za binadamu alafu kisha wanasema kwamba sifa zake mwenyezi na ni tofauti na dhati yake sio katika dhati yake yani, mwenyezimungu ana ilmu lakini mwenyewe si mwenyezi mungu ana uhai lakini mwenyewe si uhai hivyo ana sifa na wamechukua sifa karibu nane ambazo ndio muhimu zaidi wanazoziona na hizi sifa wamesema ya kwamba hizi sifa zimekuwa naye pamoja na dhati toka tangu kwa hivyo zinaitwa sifa za tangu na zenyewe wanatumia wanajiita zita hizi sifa alkudama athamania al yaani sifa nane za tangu ambazo zimekuwa na Mungu pamoja na, na Mungu yani hizo sifa si mwenyezi mungu lakini ni sifa za mwenyezi mungu hivyo ndivyo wanavyosema katika mojawapo katika akida zao walizonazo sifa ya pili akida ya pili ambayo wako nayo katika hizi akida ni ya kwamba wanaamini kadhaa na kadari ya mwenyezimungu yani kadhaa yani ana hukumu anapitisha mambo kavaa, yani hukumu ya Mwenyezi Mungu yenye kupitisha anapitisha mambo katika ulimwengu wake nad makadirio yani kila kitu amekiwekea makadirio kwa kiwango fulani kwa makadirio fulani kwa sasa kwamba wao wanasema ya kwamba mwenyezimungu ya kadhaa yake na kadari yake mpangilio wake amepanga kila kitu ni kwamba kadhaa yake inaingia katika kila kitu katika kila kitu kisha wanasema hii kadhaa na kadar inaingia pia hata katika vitendo vya viumbe wake yaani kiasi kwamba matendo ambayo binadamu anayatenda yote pia yanaingia chini ya kadhaa na kadari ya mwenyezi mungu na i maana yake mwishowe inaingia wapi inaingia katika jambo hili kuamini ya kwamba vitendo vyote vya binadamu vinatokana na mwenyezi mungu kwa sababu viko katika kadar na kadhaa ya Mungu katika hukmu na mapangilio ya mwenyezimungu yani, kwa hivyo mwe, matendo ya binadamu kinyume cha motazila wanasema binadamu matendo yake sio yake yeye ni mfano wa kalamu tu kwenye mkono wa mwenyezi mungu yani kila kitu anachotenda hata akikufuru akiwa mumini akifanya nini vitendo vyake vyote ni vitendo vya mwenyezi mungu na ndio hii akida ambayo inayoitwa nini aljabr yani kulazimishwa binadamu amelazimishwa katika mambo yake yote amepangiwa katika matendo yake, mambo yake yote kinyume cha mutazila wale wanasema with, yani mwenyezi mungu amemwacha yuko huru kabisa binadamu kufanya chochote anachotaka mwenyezimungu ahusiki katika vitendo vyake tutakuja kuzungumzia kwa undani kuhusiana na akida hii sasa kwa hivyo hilo ni jambo la pili na kutokana na jambo hilo ambalo wanaliamini hilo limesababisha limechimbuka imani nyinginezo namba ya tatu akida ya tatu ni chimbuko linalotokana na akida ya, ya pili hii ambayo tumesema yakadhaa na kadar katika vitu vyote na kwamba binadamu iko huru wanasema natija ni kwamba jambo la tatu ni kwamba alsharu walkheir vyote vinatokana na mwenyezimungu yani kheri na shari vinatokana na mwenyezi mungu na ndio katika zile, ile misingi ambayo unasikia mitano au sita wanayotaja wanasema ya kwamba walkadaru khairuhu wa washaruhu minallahi taala yani kade, e, kupangilio kwa shari na kheri yote yametokana na mwenyezimungu subhanahu wataala yani, ikiwa utapatwa na kibaya menez Amekupangia kila kitu lakini hata ingawa sio mahala pakuzungumzia lakini tunaona ya kwamba Mungu katika Qur'ani anazungumza kitu tofauti anasema Mungu katika Qur'ani tukufu anasema katika e, sura ya nisa aya ya sabini na tisa inasema kwamba ma asabaka min hasanatin famin allah yaani kile kinachokupata kukusibu kukupata katika kheri katika mazuri famin allah kinatokana na mwenyezi mungu wama asabaka min sayiatin famin nafsika na kile kinachokupata na kukusibu katika mabaya katika yashari basi kinatokana na nafsi yako Mungu amesema waziwazi katika hiyo aya hivyo hakuna kitu kinatokana kibaya kinatoka na wewe kizuri kinatokana na pia napia e, aya nyingine katika Imran pia inasema kul huwa min indi anfusikum yale mabaya sema yanatokana na nafsi zenu wenyewe kuna akida nyinginezo pia ambazo wako nazo zinachimbukana na kutokana na, na akida hiyo hiyo ya kadha na kadar ambayo ndio ya, ya nne inayosema ya kwamba aljabru pia ya ambayo tumesema tumeitaja huko lakini ndio sasa E, tukisema sasa kutokana na hiyo ya kwamba kadhaa kila kitu mtu amepangiwa na nini nashari pia umepangiwa yani maana yake pia mwishoe ya ni kwamba natija ni kwamba matendo yako yote unayoyatenda siyo yako matendo yako unayoyatenda yametokana na mwenyezimungu yani Mungu ndio anayekupangia umepangiwa kila kitu matendo yako ya, wewe ni sawa na kalamu kwenye mkono wa Mungu subhanahu Ta'ala sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaingia katika msingi misingi ya akida za ashaira na inshallah katika kikao kingine tutaendelea kuhusiana na jambo hili tutafafanua zaidi mambo haya ambayo ndio tunahesabu kama misingi ya imani ya dhehebu la mutazila kasababu tunazungumza kwa muhtasari wsalam alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh اللهم صل على محمد واله ومتعني بالاقتصاد واجعلني من اهل السداد ومن ادله الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامه المرصاد برحمتك, برحمتك يا ارحم الراحمين